Miungano mbalimbali ya wafanyikazi inaunga mkono mgomo wa madaktari ikitaka serikali kutimiza matakwa yao kwa mujibu wa mkataba uliotiwa sahihi. Muungano wa walinzi wa kibinafsi kupitia katibu mkuu wake Isaac Andabo wa sasa unasema hatua ya serikali kuwapuuza madaktari ni kudhalilisha miungano ya wafanyikazi nchini. Ile shida ambayo madaktari wako naye na Ministry ya Health haihusu mambo ya nyongeza ama donge katika mishahara zao, bali ni ile CBA ile ilikuwa imesainiwa na employer na wakilishi wa wafanyikazi katika madaktari. Kwa hivyo ningelipenda kusii serikali ya nchi ya Kenya iliconsider mambo ya kusema kwamba ati hakuna pesa ya kupeana hawa daktari, kwa sababu it has set very bad precedents. Inamaanisha kwamba sitakuwa tunasaini mambo ya collective bargaining agreement alafu inatupiliwa hivyo kwa sababu hakuna pesa. Lazima kabla employer na workers waweke kidole katika mambo ya CBA, lazima kuna a lot of things imekuwa put into place. Kwa hivyo mimi nataka nisimame imara na daktari in solidarity. Kama hiyo CBA ilikuwa imesainiwa na government, government ni lazima implement hiyo CBA. Katibu mkuu wa chama cha ANC nchini ambaye pia ni mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba